Hapana, hata ndo nimefika. Kina Jonto wananitegea kijani. Hapana. Hiyo story tunabonga tu tukipatana. Hebu piga magoti kwanza. Piga magoti. Piga magoti. Unajoin nini kijana? Kuda. Wewe. Chapa hii. Kuja hapa. Hapa hebu lala chini. Kiada kichapua hii jacket. Lala chini na nini? Na next time ukiambu simame unasimama. Niko hapa na nini? Bure kabisa. Takataka gasia wewe. Toa kila kitu iko kwa mfuko. Hebu toa. Toa hii saa. Toa hii saa mtu wangu. Toa saa. Sani ya nini? Nini tena una relax hapa hivi? Sani ya nini? Unafikiri tumekuja hapa hivi kucheza wewe? Next time ukisimamisha unasimama mtu wangu. Nadhani tuko na time yako. Umesikia? Nadhani tuko na time yako. Twenda mpaka unavaa saa. Toa belt. Toa hiyo mshipi. Toa mshipi. Toa mshipi na nini? Ni nini? Ilikuwa mangapi? Uko na wallet? Uko na wallet? Umeshachukua. Uko na nini? Uko na pesa? Nini nyingine uko na? Unaenda wapi? Isipokuwa Edi. Ila enda kejani. Ukikuja huku tena kwanza unaongea na maboy mtu wangu. Wewe ni nani kwanza kabisa? Wewe ni nani? Mimi si tena na sisi bana. Mimi msanii. Kitu kumalizia huku shenzi wewe. Sia. Mboa. Nini nyingine uko na? Nini nyingine umeficha? Chukua hiyo bag kama sisi. Kwanza uko na usicheza na sisi. Tutakudunga bisu bana wewe. Wewe. Na unatuangalia? Angalia huko. Kwanza nini kwa hiyo bag? Hiyo ni nini? Ah, hii hapana. Hiyo ni nini? Ati unasema nini? Weka hapa hivi. Ati unasema nini? Wangu weka hapa hivi. Ati unasema nini? Naenda kukudumia 17 huku. Hii hapana. Usidunga kitu ya matako mtu wangu. Usidunga kitu ya matako. Mi Buda kitu nimebakisha kufight ni corruption. Buda kuja, sikuogopi Buda. Kama piga huyu jamaa. Sikuogopi. Next. Buda. Unachapuaje na boy mdogo kama huyu? Sema tu kweli unanifisha bro. Hebu amka utaandike huko. Ali bana, ni nini wewe? Kama Ish Buda, nataka nikuambie kitu moja kabla tuanze. Ukae ukijua mimi ni Meru. Mimi ni Mkisi bana. Buda, sisi tuko na hasira. Sisi tuko na hiyo hasira na uchawi. Buda, niko na kisu. Kuja basi. Kuja.
Mwende. Acha utoto eh? Sawa mzae. Ni Nairobi na wenyewe. Msijione ati yo. Nilikwambia hata kama wewe ni mrefu nitakukunja kama nini? Kama carpet. Kama nini? Carpet buda. Stupid. Kwanza jibambe na hii. Sawa mzae. Kasia. Eh, buda tumetandikwa mtu wangu wewe. Nani idea yako? Si hapa na mtu wangu tabiti sana tu invest ya pisto mtu wangu. Ai, fi, que dia na bang. Puta, bang que se coava com a epididamis. Tu me poro, abana, sim, deu. Sim, deu a pori. Mas,